Kunyonga mimi nitanyongesha watu. Munipeleke wapi, munipeleke wapi, nitanyongesha watu. Sifanyi hook up na nyonga, nitanyongesha. Kunyongesha is very healthy. Hainipei magonjwa yote, sipatani na mtu yote. Ni mimi kwa nyumba yangu na mia zenu Instagram, tunanyonga na end live na rudi Instagram. Chukua namba tuma mia guys, chukua namba tuma, nataka tu hiyo mia. Mia si kidogo kwa sababu uwezi jitisha pesa mob na kuna hasola wa chini pia anataka kunyonga. Fanya kama Beki, sijui alifanya aje. Munifundisha na mimi nifanye. Juu hata mimi nataka kuwa kama huyo Beki. Au watu kama kina Beki ndo wananifanya na kuwa strong kwa hii TikTok. Eh? Nikiangalia the way huyo msichana alibuliwa and she still here bado. Najiangalia nasema mimi am nothing. Nimeanza tu. Ndio nimeanza.